Ebana, karibu kwenye trending story, of course, kupitia Midundo Online Media. Sasa unafahamu vile ambavyo tunafanya ya kwetu mengi sana mazuri. Wanakuambia sasa hivi tumeingia kwenye utamaduni zaidi. Tunasema hivi muziki wa asili ya Afrofuse lazima ufike mbali zaidi. Hivi mimi ni Soba Tanzania kupitia kwa sango Instagram. Unaweza kanicheki kwa jina hilo hapo moja Soba Tanzania. Leo niko na mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa live, lakini pia yeye kajikomiti huko na ameamua kabisa kwamba maisha yangu sasa hivi ya kugudi pande hizo, na of course harakati zake nyingi sana ziko Bagamoyo. Leo katu bless bwana, baada ya kudondoka mjini kama tupigane story, anaitwa Zawose. Najua kuna watu ambao mnafuatilia sana kwenye makonsti makubwa sana ya muziki wa live. Ujamaa mtakuwa mshamkutana naye mara nyingi sana, japo kwenye interview kama hivi jamaa sio kwao nikaonekani sana. Zangu ni aje? Asi ni poa, vipi? Kwema? Ni poa, shwari. Hivi kwenye ma interview unaonekanaga sana eh? Au ndo hatuonekani sana? Labda interview yenu ndo sije kuonekana. Lakini interview gani labda uweze kumzungumzia sionekana. Sio onekana interview nyingi tu. Okay. Duniani na ni sio Tanzania. Bana, Duniani mara nyingi wasanii ambao mnafanya mziki wa live band wanasema nyie mmejikategorize kuna watu wenu ambao mnasema sisi hao ndo wa kwetu hawa. Sijui hiyo kauli ikoje kwa upande wako. Ah, sio kweli. Sisi watu wote ni wetu tu, na kwa sababu tunapokuwa tunaandaa hivi vitu, matarajio yetu ni kwamba kila mtu aweze kukula, kila mtu aweze kushiba na kila mtu aweze kupenda. Kwa hiyo wala hatubagui mtu aina yoyote ile. Wote tunataka wale. Zawose ni miongoni mwa watu ambao wana experience kubwa sana kuperform kwenye majukwaa makubwa kwenye muziki wa live. Mutupe experience ambayo umekuwa nayo. Najua kuna matamasha makubwa sana ambayo umeperform miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Of course mwaka huu najua unatarajia kupanda pia kwenye matamasha kadhaa. Experience yako iko vipi? Experience yangu bwana kiufupi ni kwamba kweli mimi kimziki kwa kweli nimeanza muda mrefu sana, na matamasha makubwa sana ya kiulimwengu ambayo nimepanda makubwa Europe, Asia, America, kote nimepiga sana miaka hiyo nyuma. Unaona bwana, na kufanya kazi na kwenye label kubwa sana za kiulimwengu, Reward Records na Soundway Records, unaona vitu kama hivyo, K7 Smart Records na vitu kama hivyo, na nimefanya ma collaborations nyingi sana za Western. Na unajua kwa sababu muziki wangu Afrofusion ambao ni African music, kwa mimi ninachokifanya kwa sababu natumia ile authentics ya Africa. Okay. Our tradition, wasili, na kujaribu kufuse au kufog au kutwisti. Kwa hiyo nimekuwa nikichanganya sana na Western music. Okay. Na najua music ya ambayo tunaifanya sisi tunaipeleka kwenye world market, yani kwenye masoko ya kiulimwengu. Kwa hiyo inahitaji sana kudeep, inahitaji sana akili, inahitaji sana mawazo, inahitaji sana history, inahitaji kila kitu kiwe kiko wazi, sio cha kugush. Kwa hiyo niliweza kupenya kwenye hiyo market na nikaweza kuingia na nikatengeneza mafanikio makubwa tu. Nashukuru Mungu na kuperform kwenye matamasha makubwa na kulinki. Kwa hiyo sasa aina hiyo ya muziki, kwa sababu najua watu wa Western pia na aina fani ya muziki ambao wanaopenda. Kwa sababu kawaida wazungu kitu chochote, amna mzungu anaweza kusema kitu fulani kibaya. Kila kitu atasema kizuri. Ila lakini inapokuja kwenye reality au kwenye namna kutoa na kuna kuipeleka sehemu nyingine, pale sasa ndo kunakuwa na upembuzi. Vipengele. Kwa hiyo unaona kwa watu wengi wana fail, wanahisi kwamba sio tu kupiga but traditional music, wajua ndio unaweza kupenya, lakini kuna namna ya uwasilishaji pia. Kwa hiyo namna ninavyowasilisha mimi, najaribu kuwasilisha pia kwa huyo world markets ku compete, kwa sababu sio Tanzania tunaweza kufanya labda traditional au African, bado kuna West Africa, bado kuna East, kuna West, wapi, Saudi. Unajua nao tayari serikali yao ilishakuwa iko mbele sana kutangaza utamaduni kwa ajili ya kupandisha uchumi, unajua kutangaza nchi zao na kila kitu. Kuna mataasisi ambayo iko naingiza, kwa hiyo kuna mafujo ambayo yapo. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba namna gani unawasilisha hicho kitu. Kwa hiyo katika uwasilishaji huu na upembuzi wa hiki kitu ndio ilifanya sana nikaweza kubezi nje, na muziki ni muziki tu, isipokuwa ni kwamba inategemea na sehemu gani, watu design gani ambao unawapa. Kwa hiyo na imani hata kama labda ule muziki, kwa sababu ndio kwa kule Europe au Western, ndio labda una kifombele sana, wanapenda. Kwa hiyo na ndio aina fulani ya muziki ambao wanakula. Sasa kwa nyumbani huku ukija kuzungumzia kwenye masuala world market, record labels na vitu kama hivyo, industry ya muziki hakuna. Bado. Kwa hiyo katika usukumaji ya kutoka kwenye hatua hapa nyumbani kuisema uisukume uipeleke kule juu, hakuna.
lazima ubadilike. Yani lazima ubadilike. Kwa hiyo mimi sikwamba lazima ujaribu kulinki na watu ambao walikuwa nje ili waanze kukuambia nini biza gani au kitu gani ambao unahitaji kufog ambao au inauza kwenye market ambao unaweza kufika kule. Kwa hiyo ndio unaona kwamba baada ya kupenya kuweza kufika kule na kuweza kulinki na watu kutengeneza aina fani ya muziki na ndio maana kuna wateja wengi wanakula kule. Lakini natamani sana pia watu wa nyumbani waweze kula au waweze kusikia aina ya chakula ambacho tunakiandaa inaweza pia ikaleta tija kwa wasanii. Sio tu labda wanaopiga aina fulani ya kwangu muziki sababu muziki kama familia moja tu. Mm. Unaona bwana wote familia moja. Lakini pia wao wanaweza waka scramble wakaokoteza hizo elements na wakazi kutanisha pamoja zikazaa vitu fulani ambazo zinazikaa tija kwa future ya Tanzania, future muziki wetu au taifa letu na hata uchumi pia ukakua. Nzuri sana, ufafanuzi mzuri sana ambao kawafanya Zawose. Unatokea Bagamoyo. Tuseme ndio sehemu ambapo umeamua kuchill pale au vipi? Bagamoyo ni moja ya sehemu ambazo Afrika ina historia kubwa sana kulingana na the way ambavyo vipaji vingi vya utamaduni vinatokea hapo. Bagamoyo Festival anakuambia imepoteza thamani. Zawose ni miongoni mwa watu ambao wameperform sana hapo. Kwa nini watu wanazungumza hivyo? Watu wanazungumza kwa sababu Bagamoyo nadhani festival kitu ambacho ilikuja kupoteza thamani ni kwamba kwanza wao kutokuthamini kile hasa kiini ambacho kinachokusudia kwa sababu chuo cha sanaa au tasuba ni chuo ambacho in East African Cultural Music Center. Yeah. Kwa hiyo tamaduni zote za East Africa zinapatikana pale sehemu moja. Na hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya Rais Nyerere, rais wetu wa kwanza. Lengo lake ni kutengeneza tamaduni yetu sehemu moja na kukuza utamaduni kwa sababu taifa bila utamaduni haijawa huru. Kwa hiyo ili tuweze kuwa huru lazima watu wajifunze utamaduni wao. Kwa hiyo baadaye wewe utakuja kufogu kufanya unavyotaka mwenyewe lakini kupitia kwenye root. Kwa hiyo sasa baadaye katika ukuaji baadaye kujuu kwa miaka 90 ikapoteza interest kwa sababu unajua uongozi unapokuja kila kiongozi anakuja na interest zake tofauti. Na nafikiri kwa sababu ile taasisi pia iko chini ya serikali. Kwa hiyo serikali pia wakati mwingine inajaribu kuangalia labda serikali nazo pia na viongozi walipokuwa wanapokuja wanakuja na interest tofauti. Labda ukiachia Nyerere akaja mwingine akaja mwingine. Kwa hiyo ikakosa kifao mbele, ikawa kifao nyuma. Kwa hiyo kwenye ukuzaji na wale watu ambao walikuwepo baadaye katika kuhama, wale ambao walisimikwa na Nyerere kwa sababu Nyerere mwenyewe alikuwa sio kama anamchukua tu mtu kwa sababu kasoma, anamchukua mtu ambaye ana uchungu wa kile kitu anamweka pale, haijalishi una elimu au hauna elimu. Kwa hiyo baadaye hii mifumo ilipokuja kubadilika ya masuala ya uongozi sijui na ile talent ikaonekana kwamba hapa lazima uwe na qualification. Kwa hiyo mtu anatoka kama chuo huko ana interest yote mambo ya music si kati anayeko tu anakuwa anasimamia. Kwa hiyo anaanza kusimamia kijui. Kwa hiyo interest yake inakuwa ni pesa. Kwa hiyo unachokiona kwamba bana hapa ili tuweze kuingiza pesa tutatisha wanafunzi wote aje asome kitu hiki na hiki. Unaona bwana. Kwa hiyo pale ndio ulipoanza ku lose. Kwa hiyo wanafunzi anakuja anasoma lakini hajui mambo ya culture. Ana hata idea. Ana kitu chochote anayeko mtu ana idea. Kwa hiyo festival ikae ina lose interest. Kwa hiyo hata wao wenyewe kwenye uwakilishaji kwenye ile live performances wao wenyewe kama wanachuo, wao wenyewe kama walimu wakawa ina fail, inakwenda down. Kwa ile thamani ikawa inapotea kwa sisi ambao labda ambao tulikuwa liko nje huko watazamaji au watu wengine. Kwa hiyo ikawa inashuka kwa sababu ilikuwa unajua art is art bob, unajua haijalishi unaiwasilisha vipi. Kwa hiyo sasa ile interest ikanapotea, ile energy ikanapotea. Tulikuwa tunazungumzia Bagamoyo. Of course pale tasuba pale mimi nadhani wewe ni mtu ambaye umejua vitu vingi sana pale. So hata sasa hivi tukiambia bwana Zawose, hebu tupe ushauri wa sentence mbili tu za kuambili tuliche hadhi ya tasuba na irudi kabisa kuwa hadhi ya Bagamoyo Festival, watu waanze kuvutiwa kama zamani wao wanaingia hapo. Inatakiwa ifanye kitu gani? Kitu cha kwanza nadhani kama taasisi kama taasisi kwanza inahitaji kuinteract na community. Okay. Kwa sababu jamii iliyozunguka na watu wengi ambao wako pale, vijana wengi wako Bagamoyo, wana talent, wanahitaji kushirikiana nao kwanza. Alafu kitu cha pili ni kwamba wasijaribu kuangalia sana qualification. Kwa sababu sanaa ni kipaji. Sanaa ni kitu ambacho kinatoka moyoni. Sanaa sio unasoma kwenye ubao, sanaa sio unapata sehemu gani. Sawa, tuwe na wasomi ambao wanaweza wakawasilisha, lakini tupate watu ambao wana interest, tupate watu ambao wana vipaji, tupate watu ambao wana nini, tuweze tuwaingize kwa ajili ya kuweza kurudisha hadhi ya chuo chetu, na pia chuo kitoe nafasi kwa watu ambao watakuwa wako tayari kujitolea, aidha kufundisha au kujitolea
iza kujiunga na kuenda vikundi au grupu ambazo zitakuwa ndani ya chuo ambazo zitakuwa zinatengeneza taswira au zinajaribu kurudisha picha kwenye nani kwenye ya chuo. Kwa hiyo pia wajaribu kufog. Sasa kuna ma contemporary mengi yanakuja, kuna ma modern stuff yanakuja, lakini kila kitu wajaribu kufog au wajaribu kunani kutoka kwenye origin. Okay. Ehe, kwa sababu hiyo nadhani itaweza kurudisha heshima ya chuo, pia itaweza kuongeza kipato cha chuo, itatusaidia pia kutuletea wageni, watalii na uchumi wetu ukakua. Kuna mtu aliniambia bana, sasa sijui inaweza kuwa sababu pia. Kuna mtu aliniambia bana, moja ya kitu ambacho kinapelekea mpaka lile tamasha la Bagamoyo Festival lisifanikiwe kwa sasa hivi ni kwa sababu linafanyika ndani ya chuo. Sasa sijui hiyo ni kweli? Ah, sio kweli, kwa sababu kufanyika ndani ya chuo, sasa ingefanyika ndani ya chuo ni yale yale tu. Kwa sababu mimi ninachokiona kitu kikubwa pia kingine, kwa sababu chuo wanatambua thamani sana, lakini pia wanatakiwa pia waangalie namna gani ya kuwasaidia wasanii, kwa sababu wasanii hawalipwi. Yeah. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hakuna promotion yoyote ambayo unasema ambayo inafanyika kwa ajili ya kupromote wasanii na kazi zao. Yeah. Tatu, baada ya msanii akisha perform hakuna what the next. Yaani kwamba amemaliza basi ndio imeisha hiyo, kwamba hawezi kupata kichocheo chochote asubiri na mwakani. Hakuna muendelezo. Kwa hiyo kwenye kwa kupitia hiyo kitu na kwa sababu hakuna promotion, usifikiri kama kuna mtu anatoka Amsterdam atajua kwamba mwezi wa 9 kuna tamasha inafanyika. Kwa hiyo na promoter. Kwa hiyo kama mpromote, hakuna promoter atatoka kule nje ajiangalie bendi ambazo zinapiga huku, kwa sababu amna sema mbona ana promote, na mtu hawezi kukaa hadi akaanza kusema ngoja nitafute Tanzania Bagamoyo. Hakuna mtu ambaye ana take time kivyo. Kuna nchi kibao ambazo zina promote culture activities na promote band na promote music ambazo ni ukifungua tu dakika mbili utaali ushaona. Kwa hiyo tunahitaji watu wa design hizo ambao wako sharp waweza kuandikia ma bloggers, unaona bwana, ambao wakaandika waka vizuri, watu wa social media ambao ni wepesi kuweza kufanya ma tags na nini, wakatag hivyo vitu vikaenda mbali, itakuwa rahisi kupata ma promoters, record labels, watu wakazao wakaanza kutembea. Labda inaweza ikasaidia kutoa opportunity kwa wasanii wa nyumbani wakapata nafasi ya kushiriki. Kwa hiyo chuo kama hakina uwezo wa kulipa, hakina budget ya kulipa, unaona bwana, kijaribu kutengenezea nafasi wasanii profile nzuri kwa wasanii ili iwasaidie baada ya kutoka pale kama hawanaweza kuwalipa, lakini pia waandalie mazingira ambayo mazuri hata wakifika wajisikie kama wao pia ni wasanii na wanastahili kukaa sehemu ambayo ya sanaa. Utofauti wa Bagamoyo Festival na of course pale Zanzibar kuna tamasha lao kubwa sana lile, kote kusha perform we jamaa. Sasa mimi nataka nijue pia utofauti ambao tunaupata kutoka kwenye Bagamoyo Festival na utofauti ambao unakuwepo kwenye Sauti za Busara. Kwa tofauti gani hapo kati ya matamasha mawili? Tofauti ya kwanza, Bagamoyo Festival ni tamasha ambalo liko chini ya taasisi. Ni tamasha la serikali. Okay. Serikali wakati mwingine wala itengi budget labda kwa ajili ya kupush hivyo vitu. Okay. Wakati mwingine labda wenyewe kama wenyewe taasisi wanajitahidi labda kujichangisha, kuomba misaada. Na labda wanapotaka labda kuingia hizo ubia au labda makampuni. Asema kampuni ya kibiashara wanataka kuwekeza na wanataka kitu fulani waingize chao. Okay. Lakini serikali hiyo kitu haitambui, na kwa sababu serikali haitoi budget, kwa nukta budget ni ndogo. Kwa hiyo wakati mwingine wizara kama wizara pia inatakiwa kuangalia hiyo kitu, kwa sababu hili ni tawi ambalo liko chini ya wizara. Yeah. Unaona bwana, wizara au serikali au bunge wanatakiwa watengeneze budget kwa ajili ya kupush hiyo kitu. Yeah. Kwa hiyo kama haya mambo hayazungumziki bungeni au hayatulima nani, basi hakuna kitu, kwa sababu hakuna sera ambayo inasema kwamba Nyerere alikuwa na sera ya kusukuma mambo ya utamaduni na sanaa na vitu kama hivyo na michezo. Yeah. Lakini hiyo sera sasa hivi haipo. Kwa hiyo ndio maana tamasha liko chini. Yeah. Tofauti na Busara. Busara ni taasisi binafsi, NGO. Inajiendesha yenyewe. Bana wale watu wanakaa wenyewe, wamekutana waandishi, wana mabloggers na nini, unajua namna gani ya kutafuta. Wanaongea na embassy na wawekezaji, sio kina nani, kuweza kuwashawishi kwa ajili ya kuweka matangazo yao
kuingiza fedha zao, na of course ndio pesa zipo kwa sababu ni kwa ajili ya kusupport hizo mambo ya cultural development na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanajua kuandika vizuri, na kwa sababu wao wanajiamulia wao wenyewe nini wafanye. Kwa hiyo wana uwezo wa kuliandaa tamasha kiupana wanavyotaka, wakaliandaa tamasha kiufinyu wanavyotaka, wakafanya vyote wanavyotaka, wakamshirikisha yote wanavyotaka. Na ndio maana hata unaona kwamba kuna kuna tofauti kidogo kwenye maamuzi, kwa sababu wao wanaamuliwa na serikali, wale wanajiamulia wenyewe. Sawa. So, bana ukipita kwenye ukurasa wa Bagamoyo Festival, of course update zao pia ziko chini sana, na ukiangalia mpaka sasa unaweza kupita usione update yoyote ambayo imetoka wiki hii ambayo inaongelea chochote kuhusiana na Bagamoyo Festival. So ina maana it means kile ambacho ningezungumza Oze kipo right kabisa, ina maana mpaka watu ambao wanaendesha social media pia nao wako chini. So kipi kifanyike? Jamaa kasha kwambia hapa, anything ambacho kifanyike kwa sababu uzoefu wako umekuwa mkubwa sana. Sio inawezekana kile ambacho kakiongea kikasaidia pia kuhakikisha kabisa sanaa tunarudi kwenye ule utaratibu ambao ulikuwepo toka kipindi cha Nyerere. So it means sasa wasanii wakubwa ambao wanafanya mziki wa live watapata vitu vingi sana vya kuhakikisha huko nje, kama ambavyo Zawose kashafanya vitu vingi huko nje, ndio kashaona kacha za watu wanavyofanya. So ina maana na uzoefu mkubwa sana. Mimi nataka nifahamu mpaka sasa hivi na album ngapi? Yani mpaka sasa hivi na album zisizopungua 6. Okay. Na ambazo zote zinapatikana kwenye online platform. Yeah. Na hapa sasa hivi ninavyoongea na album ambayo ni ya kwangu mwenyewe moja ambayo natarajia ku release ambayo tayari nimesha release kama single track moja, lakini nyingine nafikiri kwa tarehe 18 na release kwenye kwa video, lakini audio nime release leo hii hapa ninavyoongea. Audio yake imetoka leo hii hapa. Kwa hiyo video tarehe 18 itakuwa tayari kwa hewani. Okay. Kwa hiyo ni album na ile karibia 7 ya 8. Lakini pia na collaborations album nyingi sana ambazo nimefanya na Western musicians. Oh yeah. Na ambazo tayari kuna kama 3 hivi ziko na ziko tayari. Kwa hiyo natakiwa nizitengeneze tu wakati like, ili ziende, na tayari labels kibao zimeshatolea macho. Oh. Na kwa hiyo zipo katika wasaa mzuri tu, suni tu watu wanaanza kula. Ebana ushambiwa track moja ndo kwanza amelelizi hapa. So mimi nakuhakikisha kwamba kupitia haki za msanii ya Midundu Radio, of course baadaye mida saa moja hivi utasikiliza pia ngoma kwa mara kwanza kabisa kupitia www.midunduradio.co.tz utasikiliza hapo. So hata ngoma zake hizo kwenye albamu hiyo itapo zitatoka zote, najua pia utakuwa unasikiliza hapo hapo, kwa sababu maisha ndio vile ambavyo inafanya. Kuna kichoto ambacho Zawoza anaweza kushauri wasanii ambao wanafanya mziki huu ambao anafanya yeye, ambao hawajafika huko nje, hawajajua nje wanataka kitu gani, au ili uweze kuwa promoted kutokea Tanzania unatakiwa ufanye kitu gani? Well, kitu cha kwanza nadhani kwa taasisi na kupitia labda vyombo mbalimbali vya habari kuna muhimu sana wa kuweza kufikiria namna gani kuandaa seminar kuweza kuwasaidia watu, kwa sababu ni ngumu kumsaidia kila mtu kwa wakati. Kwa hiyo lazima watu watengenezee umoja. Yeah. Wawe wamoja. Tuandae seminar ambayo hizo seminars itakuwa elekezi kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo tunaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, au kutoka kwenye local level kwenda kwenye international level. Yeah. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika kama nilivyosema ili uweze kuuza international level. Kuna energy, kuna history, unaona bwana, na vitu kama hivyo ambavyo vinahitajika unahitajika kuuza kwenye muziki. Haijalishi aina gani ya muziki, haijalishi hizo unapiga ile typical traditional, haijalishi unapiga fusion umefuse, haijalishi unapiga sijui trap, haijalishi unapiga bongo flavor. So ile bidhaa, ile product, the way itakuwa iko shaped katika maudhui ambayo yanaweza kaingia kwenye international level. Hivyo ndio vitu ambavyo tunasema kwamba lazima tuelekezane, ambavyo lazima viwe na uhalisia, authentics lazima iwemo na hivyo vitu ambavyo vitakivi vikosekane, itakuwa ni rahisi kupiga hatua moja kuna nyingine. Japokuwa mambo mengi yamebadilika sasa hivi nje, kwa sababu yani sio tu kwamba unaweza kuapply, kuna hatua nyingi sana ambazo unatakiwa upitie. Kwa hiyo na kuna namna nyingi, kwa hiyo ndio maana tunahitaji sana watu wa media pia waweze kupush kazi zetu ziweze kwa hewani, watu waweze kusikiliza na bwana kuweza kutag hivyo vitu na vitu kama hivyo ili viweze kusonga mbele, kwa sababu kiukweli tunahitaji sana pushment. Oh, yeah. Kwenye hivi vitu, kwa sababu kuna watu karibuni hapa zaidi ya mamilioni wako hapa Tanzania. Yeah. Kuna mapromoter wengi sana ambao wanatafuta muziki huko nje, lakini haupati kwa sababu
haufiki, mziki wetu haufiki kule sehemu ambapo yani watu wanaweza kukaa wakasikiliza. Siku moja wanaweza kumuita mtu mwingine zaidi ya Zawose. Sasa Zawose tu peke yake, tukiwa wengi nguvu inaongezeka. Yeah. Ila akiwa Zawose peke yake nguvu inakuwa ndogo. Unaona, kwa hiyo inatakiwa sisi lazima tuonane tu wa moja, tunde umoja ili tuweze kusogeza hivi vitu. Ngumu sana hiyo, lakini pia rahisi sana kama watu wataamua kufanya kwa pamoja. Mimi nataka nikupe nafasi ya mwisho ambayo uweze kuzungumzia muziki wenu. Kambi upewe nafasi ya mwisho ambayo utazungumzia muziki ambao unafanya au zungumzia sana kwa ujumla zungumza kitu gani? Kifupi ni kwamba muziki ambao unafanya mimi nafanya nimetoka kwenye African music kabisa, pure traditional. Okay. Na kupiga ngoma zile, si ma instrument yote Afrika. Ndio. Unaona bwana, kujifunza the tonality, tone, nyimbo za Kiafrika zenyewe kabisa, typical, si za Kigogo, si za kinini, za Kizaramo, si za Kimasai, na nini, maruga yote, kwa ajili ya kupata ile authentics, kupata ile rangi kabisa yenyewe. Kwa hiyo ninachokifanya kulingana na wakati, karne. Unaona, kwa hiyo lazima tu fuse japo kutengeneza muziki uweze kuingia kwenye market, kwa sababu music is dynamic. Yeah. Ni kitu ambacho kinaendelea, hakikai. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kama alivyofanya labda baba yangu au alivyofanya babu yangu, kwa hiyo lazima ikue. Kwa hiyo ninachokifanya mimi nachukua hiyo African music na twist kwenye modern sound. Kwa hiyo inaweza katokea kwenye genre yoyote ile, itazaliwa kulingana na vile jinsi ilivyo. Kwa hiyo nafanya experimenting zaidi kwenye music. Nafanya experimenting zaidi. Kwa hiyo mimi ni Msafiri Zawose ambao ni international musicians ambao nime based niko Bagamoyo, lakini ni kama sehemu, lakini sio mkazi sana wa Bagamoyo. Kwa hiyo nazunguka popote pale ambapo nitahitajika nipo, lakini sana sana shughuli nyingi kwanza zifanyia nje, kilipo nimerudi nyumbani, ndio maana nimetengeneza album ya nyumbani, na ndio maana nimewashirikisha watu wa nyumbani, na watu wa kwanza kula wataanza kula watu wa nyumbani. Yeah. Kafunga kidesign hiyo. Lakini Instagram bana, jina gani pale? Instagram mimi napatikana vizuri sana ni kwa jina la Mzawose. Facebook unanipata kwa jina la Msafiri Zawose. Ukienda kwenye YouTube channel yangu utapata Msafiri Zawose. Ukigonga tu hiyo kwenye Google ukasearch Msafiri Zawose utapata details zote. Lakini kwa ajili ya kupata updates ukienda kusubscribe, ukinifuata kwenye Insta na sehemu zote ma social medias unapata updates zote tua kitu chote kilichojiri kipya. Okay. Yep. Album zote ambazo amesema pa Zawose utazipata huko pia. So kitu cha kwanza wewe bonyeza tu ile kengele ile. So chochote ambacho utakitumia amekwambia kabisa kwamba album ya saba iko clear sasa hivi. Na track moja ndio kwanza iko released hapa. Sasa hizo ngoma zingine hizo zote hizo inabidi uende pale sasa kwamba jamaa atavanza kuziachia tu, wewe utakuwa kwanza pia kuzipata hizo ngoma. Na kwambia tu kabisa pia usiache kusikiliza Midundo Radio kwa sababu ngoma zote kuanzia for this round za Zawose zitakuwa zinapatikana hapa na utakuwa una si hapa. So kama kuna chochote ambacho unachukusa na Zawose, basi usiache kusubscribe channel yetu ambayo inatumia Midundo Online Media, lakini pia ucheki pia kupitia midundo_online pale Instagram, so Midundo Radio kupitia Facebook, lakini tusikilize kule 24/7 request ngoma za mshikaji 24/7, ili mnadi tu tunajua uko nje yuko mkubwa sana, lakini nyumbani hapa anahitaji kuwa push wasanii wengine pia, ili nao waweze kujua kila ambacho amekifanya kafikaje huko nje, lakini pia kila ambacho kakiomba kwenye seminar. So itabidi tukifanyie kazi ili wetu wasanii pia wapate seminar nyingi sana ambazo zitaweza kufanya wabadilike muziki. Mimi ni Soba Tanzania, kula sangu wa Instagram, Facebook na Twitter, na tumia Soba Tanzania. So direct akeme kwenye Instagram atumia hivyo kwenye makamera. So kikubwa ni kwenda kuenjoy kusikilizia Midundo Radio. Mimi ni Soba Tanzania, once again, enda kuenjoy.